Sasa kuna ingine imeletwa bado leo. Hata hii ni wewe umepeana? Wewe imwegai. Ngai arogothakariria muturire. Ubakaragia. Sasa kuna mwingine. Ino toko he mudu umwe atumwo. Ni ndo athigo ku. O. Tuhe oyu. Ora wena yore dawa heo. Wena sio. Wena ajuire. Ura ne amuheire. Eni, no murega. Ado amwetie. Mura ati oyo oyo ne ahe. Utugothakaria. Kedore no muhuriku. Ah, mutumia wa Mrs. Joroge. Uka. Ni athire. Mr. Joroge ni athire. Oh, mwana ni arehe thina mauma. Niwe tuko. No tondu ni agithie ri. Ni sawa. Eh, indo cia kigongora iti. Apana, tutamnunulia zake. Kesho aende ashono. Cia kigongona stima kigongona. Guhe u no ugenetie. Uka. Kawe hoete kataba. Uka. Uka. Idio na ketomo de. Si uwe na kwa wido. Uwe wido. Uwe wido. Uwe wido. Sade ni wakabim, kana nwende teko tumajwiri? E kaga. Oi. Sade mo wakabim mudaka. Nigo, wako tumiru wako. Kano tumono osio tumanete. O tumagira, saru ni akwekora wako. Ya? Kibo. Na hewe ikirako. Kido ugori. Umango kido ugori. Oh, mamu anyu ikaraga imani ni wororaga mamu anyu taruine nyenda maudu mamu makeyumeria uyu no ebikana mamu wao aikaraga imani ni wokoragwo nake taine gutungata mamu anyu ura support waya kuri ona ndu ingi guku marugamitie growth ta tahari uyu gedi otumo isi amen no sio wahe ano kumwirate uria simama upewe baraka. Urathimwa muno kairetu gakwa de soso. Thank you. Amen. Okagoni. Gutire mundu te dakirathimo one windu. Thie hekita ko hengiria gutumo. Nenye dakiti gikarathimo kiti kina indo dihota. Kidoraga. Amen. Eni. Kiti ena indo ne adoraga kumote ne ona muthuri wake muwe. Iwa ginya ngari yao nindati daga na ona yeka accident andu mauga ni ndagwa nae ndoragio ngari ro thia na ndabu ke binieku ngemera e musi yero we todoketi ni udoraga muno na ni todoketi ni udoraga ngukwira ni ni ngurehe iru ni wenda he ai na diumetie e no yo heo kanyau e ona da he kit so ni atoraga windows. Wega umuthi tuna indo nyingi muno heane. Wow. Heana ajuere ige. Aya ukare we. Ucio kuona na giyo kuja we uko na katoto. Nini? Guy. Uliza watoto watatu pamoja. Guy kujeni na wao na baba yao. Ona muno ni ide ide. Kujeni baka na baba yao. Kai. Watoto watatu. Kai. Nwe mwene ohoro. Angalia huku. Kai. Unaitwa nani? Milton Mutimba. Milton Mutimba. Uliza watoto watatu? Yes. Pamoja? Yee, yeah, ndio. Ama wako na siku tofauti? Siku moja. Kuja wee mwenye ulibeba. Huruma yote ni kwa Guy. Kakwaza kakatoka? Kakwaza alitoka. Kakewa maji ya uchungwa, wakatoka wakewa wawili. Oh, nani alianza? Nani Nomo. Undi first undi alitoka mbele. Halafu ukawekwa uchungu, hawa ni mapacha. Hawa katoka akiwa wili, undi alitangulia kuanguka. Ndio akafuata.
wewe ni mtu. Watoto watatu pamoja. Mnaishi wapi? Githurai 45. Unafanya kazi gani? Nabeba mizigo kwa soko ya Githurai. Unabeba mizigo kwa soko ya Githurai? Ndio. Natengeneza pesa ngapi kwa siku? 800 roughly. Roughly. Unabeba mizigo mpaka unafikisha 800? Kai, unaombea mzee wako? Namuombea. Niaje atutoshe ki. Na usituki, unajua sasa ukizaa tena utakuwa na watoto 7. Huyu anaitwa nani? Roba. Yeah? Roba. Roba. Wapi Vero? Wapi daktari Vero? Kuja Vero. Utajua vile utaangalia haka katoto. Naona kako na shida kwa kichwa. Utatuambia shida yake ni gani? Kako na shida kwa kichwa. Nunulia dawa. Bas, utachukua dawa ya huyu kwa huyu. Mimi nimeona iko shida. Sasa bibi yako amepewa hii. Akashukwe. Apewe ama utanunua? Apewe. Sasa nyinyi. Iwe amegwe kwa ni dhaisi ya kwa dagasi. Ah. Mnafanya ni kuwe na huruma. Watoto watatu. Eh? Dungo. Huyu mama umuandike the Lord's store. Akujiaga chakula Wednesday. Yo asaidia nage na mzee wake. Na kama kuna nguo za watoto, shiko waambiwe wakitoka ibada wapitie the Lord's store wapewe nguo. Kwenu ni wapi? Kwenye kuzaliwa? Mumias. Bonia kwa wapi? Unu anu watu wenu. Bonia ambiwa kuja hapa very fast. Hawa ni sasa nini ingine mtapewa guy? Sasa nitawafanya aje? Yeah? Wewe unafanya kazi gani? Nilikuwa nafanya kibanda. Nilipata hiyo uzito nikafunga. Sasa nikaanga tu. Na sasa si watoto ni wakubwa? Oh, ama wow, kuja mama wetu kutoka UK amesema atawapea nguo, ameleta sanduku mzima. Wow. Huyu anakuwa na salon Githurai. Chukua namba, amesema atakushuka bure. Eh? Unataka namba zao? Uko na namba ya simu? 07. Haya, hata wale wako online. Namba ya huyu mzee ni 0716. Wacha niwaonyeshe. Weka watoto wakae pale kwa madhabahu. Ya tumsaidie tu. Weka, waende hapa na mama yao kwa madhabahu. Wasimama, acha watembee huko. Kamuhuro, kuja hapo kwa microphone. Kuja ukae na watoto wenzako Kamuhuro. Bwana asifiwe. Namba ya huyu mzee. Goja. Jared. Ondoa namba ya studio. Hapo kwa Miracle Sunday. Weka namba ya huyu. 07 16 65 21 94. Umeandika nyinyi mko hapa. Mr. Mwangi. 07 16 65 21 94. Jared, very fast. Nataka dera tohutie gorosi ya family. 07. Unajua watu wanasemaga hii kanisa na yake kuyu. Wewe ni mkabila gani? Mluya. Na si unasomanga hapa. Ndio watu wazifikirie na saidia watu wetu juu ni wa Kikuyu. 07. 07 16 65 21. Wacha kutoa jasho. Sema pole pole. 07 16 65 21 94. Na huyu mzee ndiye ameanza mchango, ametuwekea 1000. Mpigieni makofi. Iko wapi simu yako? Endea simu yako. Nataka nikutafutie pesa ya kupea hawa watoto sikukuu. Huyu pia alikuwa amejitolea amshuke,
anafanya kazi ya kushuka lakini amepata mtu wa kumshuka. Mungu akubariki. Haya, yule wa kithunguri yako wapi? Ndio huyo, ndio sio. Limose janie na aba. Ini adure muriega. Nduri kidu no rahe anakiria winakyo. Vero. Watoto wako wako na NHIF? Wako nayo? Ndio. Umelipa hii mwezi? Bado. Vero atakulipia. Pigieni Vero makofi mazuri. Mrs. Charles, our mother. Charles, can you tell me to me? Yeah. Munalipa rent pesa ngapi? 3,500. Mr. Charles na mke wake wamekulipia rent for 4 months. Tuguze roho zao. Fungua simu yako. Pastor Frank amewapea 5,000. Na kwa nini hiyo siku nyingine niliwapata na watoto pale nje na mko niongelesha? Ulikuwa busy. Niliwapata, niliwaona. Kai, Mungu akubariki. Shika hapa. Ingia kwa message yako. Nataka upewe pesa ya sikukuu. Unaenda Western? Hapana. Kwa nini? Nikipata pesa naizaenda, lakini sikuwa na mpango. Sasa utaenda. Asante. Hii sikukuu watoto wa mama yako wako uhai? Ndio, wote wako uhai. Baka baba yako. Boni yako hapa. Kuja hapa. Nataka tuweke huyu mzee pesa ajayo. The last time mlienda nyumbani ni lini? Last December. Last December. From then ajaenda nyumbani kukosa. Kuja. Musalimia na kikwenu na muongereshane kidogo. Obolori. Olimulamu. Wenye ni adjin. Miasi. Miasi olimuanga. Muanga. Kule shiba ali. Oh, isiendi Mungu wa nyamudoto. Asante sana. Karibu. Todo, bonino kinya haikara hake ni vika nini mbaruya. Todo, ni atuike te mungu kuyu uyu. Aladi ya nage kuyu uyu anaongea kikuyu. Nimeka na emi ya kasaba. Sasa anaongea kikuyu yote. Wacha usikia kaidia kanitha. Muriega kanitha. Mwadha ni agosho. Agosho ringi. Agosho ringi. Brabi mwoi. Boni, ena. Nimekaa na Boni miaka saba. Nilimchukua akipaka rangi mahali. Nikamchukua via, sasa tuko na miaka saba. Unaona nilimpeleka paka kosa ya kusomea mambo. He, aga mudu kauge ni ya kutura hale yori. Sasa unaona. Fungua simu yako. Tuguze roho ya huyu mtu. Ulikuwa nafuliza, si ndio? Hapana. Saizi uko na ngapi? Wacha kustuka, inaitwa JCM. Message zinaingia hivi. Ya mwisho balance, sasa hata tuoni vile zinaenda. Asante. Unajua kuangalia balance, finya balance. Nataka utoke hapa na pesa inayo kutosha kwenda sikukuu. Ndio watu wajue hili ni kanisa la watu. Mudu, si anaitha tu. Onie junior wika. Ani tulare hana iguru. Kai, sasa wakati ulisikia amezaa watoto watatu, ulisikia aje? Nilishtuka. Rukono ne muge koyo, kogeugiro ngemi ithano auge mwana ucio ni ake ni andu, tondu ni kogwo ingi ithano, acoke ni kiigwi ithano ge, eh ngemi 15. No drama ya no kana karugiro ngemi cia kosigana. Ithano na wote ni wavurana. Wacha nikwambie siri moja. Ule hawa watoto vizuri, watakusaidia sana in future. Kuna pesa ngapi sahi? Kata hiyo. Na usikose kuja kanisani siku nyingine. Let this become your church. Umeangalia. Balance. Inaenda baka hatuwezi kusoma. Lakini message hile niliona ya mwisho. Nikuwa nimeona 44,000. Yabu angalia. Angalia kwa, enda kwa pesa. Enda message. Nataka nimhakikishe umeenda Western. Hii sikukuu utakulia kwenu na urudi. Tonejui adua ya mete kitie madhi kwa odhi wuko maso kama so kana na kiradhimu. Kwa hivyo hawa watoto hawajai pelekwa Western? Kwa hivyo ndio hajaenda lakini kwetu umeenda mara moja. Kwa kina mama ndio hajaenda? Bado. Kwa kina mama ni wapi? Mbale. Kwanyu ni wapi?
Mbale, Uganda. Umeoa Uganda? Kwenyu ni Uganda? Na kwenu kuna mapacha? Kwetu kuna mapacha, kwao kuna mapacha. Ah. Basi nyinyi ni sapuli hiyo. Nataka kutende wema. Amen. Ambia mwenzako asante kutenda wema. Angalia sasa my account. Tutasoma hiyo message ile itakuja. Sasa check balance. Ndio hii. Usistuke. Weka peni yako kama siangali. Guy, tumepewa nywele zingine. Isi mwishi takate ya? Yeah? Se sake? Oh, Sabrina. Ino emone higa na amodo? Oh, kama kati ya amoto omwe? Waka karo kuhe tuto. Toko inaga haa, na utiri mudu ukuroraga. Ke, Sabrina. He na Sabrina egi kweli. Ino na amumi itakate ya? Iya? Ino? Kaya kaya staka kwa, gai mwene liri. Kaya kaya gai mwene liri. Uko koere. Ino niko kaigana? No kaya mtu mwini nikaguna no katigie. Negera kaya staka kwa kamo imbaji. Guheana kila kedo giyode. Toru mama ase niri. Nyewe tumwa juerizi siyode. Uka Pastor Frank. Uyuma, nani amefanya hii shopping ya vitu za nywele? Nani ameleta hii? Eh? Nani ameleta? Hii nayo? Eh? Tisa sini? Eh? Oh, sasi. Oh, ni afri sasi. Oh, mumitaka sasi. Ino ehana huku. Okashiro? Eni, okashiro wanyi na mbele. Okashiro wanyi na mbele. Okashiro. Mere da Johanna Kreba. Kasiro. Eni keto ko de siro. Na siro gyo na ni aikara ni no mege. Uga tu mota kito di diri. Aya. Ino nayo uyu mani mwega ai. Ino. Itago Fantasia. Fantasia. Lu no hano, umukaro na mitwe. Oh, kuja. Kuja, kuja mama, kuja. Dio kanisa uache kujaga na bochori. Ninye daga hana ido siyode. Riwaine tene tene todori. Mama asa niya wetumo isi siyode. Kuja. Mbuto wa kofia. Tuwana kama unafatua. Ui ke. Ui shokia kofia, shokia kofia ke. Shokia kofia ke. Isi nisi. Oh, isi siti yago. Oh, sile ida toguo. Ituko heo. Oh, izin za watoto. Ah, okama mlilian. Kuja mam Lilian. Kwanza. Kwanza haka uende ushukwe hizi. Gaka ni karahe tukite muno ni ga children's home ya mam Lilian. Na ni kega niko kahoithagia. Unaitwa? Nili. Yeah? Nelikanyi. Nelikanyi. Ulikuwa na max ngapi? 361. Eni sika. Eni. Dumagu tari. Hena eno ne ha? Tesseraiza hair gel na ino nedu iye isi si hair walambazi uka weo tari juhiri inyo mweje etu wali hair adu mwotha gira isi inyo mweje etu iye kuhini alibia luha aniki kiki hothi kamuhiri ino waku neyo. Haya, ino, texturizer. Ona nyumbo tiyoi. Jero iha. Oh, jero iha, ni weno. Hair gel. Anti-dandruff. Ke no koi. Ke. Haya, ino na, ino ni weho bagira. Keto hea na geto doriri. Hea food. No juri ya ketari rari ya. Ona hea food ke.
nekire yori mweraji uyi sisi othe kaku ko ah madike are okuona okuheo head ni dioi to akinya mifuto ithu ni tukumwira body lux aloe vera ie oh maguru ukama mlilian ke ke negera mamlilian ne mego thikumenya isha nori ire areas ke aderu eh kai gotari hindu ga he athuri kindu ke kururia ni ndo aderu waina ino sanureki oh ukawe nganga nganga witu ukanganga uka gira ke hisanuri be ndurahe oto nduri urahe omuheani arathimo ini ukanganga witu de mama wake mwana giki ini nu ngitunge he mwana muthuri we jwirinde he muhujia ro hujagia ha muthuri ro hujagia muhujia ha umire uyu ke ini wita wo na niadagia enedagia peanut butter winasio ini o nagera mutumia kwa igire ni nguria wedagia bia sigana 350 uona magana mugwaja nayo ni judges dire bila moikaragi oguo nigetha nigetha mathaa ma kuigira kwa miria makoma makinya itiguo ithe matimo mathaa no tumaga nani uchona na kurothi mugulu ni tumaga na kurothi uka oka o ginya juire o isio tukihore ketuhore itiguo mugulino eni uka eni utumaga ke e oh ni utumaga no ke no kenete atina datu mani gare mwenegere ino ni edu uyu niki ti muvuto ikanitho uyu na inywe na uyo mzee wa western ukae ukiangalia balance tunataka kutoka hapa tukijua vile mnaka wow to heu kevu na vaza hizi ya yeah? One mwana na gwe kevu ino ni size 42 size 42 size 42 ni kubwa oyu size 42 jaja wikira 40 uka judges tukoe uka tutira kwa heto duri judges wikira size ya tutira kwa heto duri tutira kwa heto negeza muhea niye kia tia aya ino ni size 38 no kwa heto 38 nani huva 38 wedu wikira 38 wa ina ina kwa niye jikira 36 hiri 38 uka eh onawe kwaja wewe dete jeans ginyomuthi inema ni genagai he na shati ru ino kibuno iko igane to niwe kiro campaign muno ino no iko igane nema degi gana kibu uka acha kawe ge he na kaduresi sika please need to ya badisia ke madam lilian kujia siasi anane to ikora sithiaga na watu waanze kutengeneza siku kuu hivi si ndio tupeane vitu hivi kanitho no akuheana githitigo is need to haya hizo nguo utazieka the Lord store si ndio utazieka the Lord store hahena spaghetti hena mutu na hena mushere oh nipe hawa sawa shika na msipata vitu mingi tena mzaele we m
No man, na hiyo chonto. Hizi ni viatu, shikoa kuja zieke the Lord's store. Watu wataendea the Lord's store. Hizo ziweke the Lord's store. Haya, hapa kuna mtu amepeana taa ya kisasa ile ya kucharge. Na iko na sola yake. Unaweka tu kwa sola. Leo oka. Oh. Eh? Yeah? Oi, oyo kiria he. Eh? Oka, ka ha. Oya ne ruga noruga. Ate. Na ruga he oyo uri uguthi kuigako. Ngai ne ko he nyoba. Tona dire nyoba de githurai. Niku ndacukeire. Na ru ndacukeira githurai githi ngihoya mutumia ha kurara. Ni jikarita na mathina maingi tona ta. Uraikaraga ku. Ndiraikaraga nyandaro agwito. Ureka ati akuo. Muthuri wakwa arenda kunjuraga. Ndirora. Ndora ri. Nie ndirokire na guku githurai. Na ne jikare. Arakuragira ki. To kuria uni njohia ri uni njohia goka kundengeria na vanga. Ndiramenya kumurire. Nie tena thena muingi toro nginya gwa gukoma ndire yenyewe. Kengei. Na riu twa. Na leo tu wako heo, uko ingako. Gaini ya kote njame ya kuhe nyoba. Ya kuhe nyoba ina adhitima. Gaini ya kuhe nyoba, ona koroni kari ya kuhe kari ya kuhe kari ya kagire ile. Na nogo kena na nguso kajaka. Siha guo siyaku. Na gaya heginya weera. Siha guo siyaku. Na weera mohe, negoruta. Guo siyaku wa iha muhadu hamu, mjigete hadu hae mutumia. Durenda kusoka kwa mudhuri. Durenda kusoka toni ya kujuraga. Aboke tawa twaragi maurumasio magi wina tawa uri harukagia hau gasaji Mr. Mwangi organizer imutumio kaundu one tofia kobore nyumba Boni anaenda wapi siku hizi na Boni asirudi kutoka nje nikiongea todo Boni ni wewe kwa nyumba twega tuonekaga na mena madhege. Mr. Mwangi, organize hii kaudu kega. Mwedele mutumio yu. Ono koroni kanyoba kaa girida tu. Na mwuhe. Ka deposit. Eh? No, edie matube. No, edie matube. A sausage. Oyo, dali yudu. Aregete. Yeah? Yeah? Ona ginya dire diraria kuma wai kuma ira raji dari ira raji je nalia wai umwana ni mathina ma mothe ga twara ko weka ka ku ya aria aya kuja gina kuja kama ke ini au taidia maudu mama korawo meku. Ninyo matakoraga. Amen. Yada na huyu mama kwa Boaz akule kwanza. Tuwaragi ya rete. Tuwaroni usio hado korea. Ukirudi, Mr. Mwangi, tukue tumefanya kampango. Hata mimi muni involve. Na Boni, huyo mama. Maitu, nuna mwana kiosio? Eta kwa Boni. Wen, mufagane na ake. Mumenyari ya mungu shamani ya kanitha. Adi hadu na etu nyubatu ega. Ago edhere hadu. Neguo. Alafu muorganize kwa the Lord store apewe mattress na duvet moja. Tiga kurira. Apewe mattress na duvet moja. Ajie maisha. Kurire kuria sokana kuo. Sini sawa. Nikio the Lord store kwa wao ni duado tariko. Ayo duvet na mattress. Hadu hawa wetere lagi kukafa kweza. Titika yo kukwitate warrior. Leta izi ni za Lord store. Patiana, patia Asha. Izo ni za the Lord store. Ilesho nedu. O nesie toa heaya. Nedu izi. Tumegeka.
Nani ameshona hizi? Nani ameshona? Nani tuwegai? Niwamare? Urehiri Mr. Jiroge? Wa maguru. Aka, aka. Urehiri ini. Aka kinya. Wow. Ameletea Mr. Jiroge. Hau urehiri ini akaiga. Kaya kurage. Mungu akubariki. Alafu hii nayo. Nawe. Watu mwore do matare da kuona. Eha Jiroge James. Iwe kwe tutapatia Jiroge James. Yeye ndiye anaendaga State House. Todo wale waku katakati. Kwa hivyo huyu uri niko kuonea tukone. Sawa. Huyu neo Mr. Jiroge. Alisema eh hakuna kitu kingine angepewa Mr. Jiroge lakini hiyo ndio uwezo wake. Situmpigie makofi mazuri. Huyu ni mwao kilela mwao. Kama mkinya netia. Kavogo nao no kire. Amen. Hizo patiana zitaekwa kwa the Lord store. Mr. Jiroge. Mwaja tujue mmesaidia. Mr. umesema? Milton. Mr. Milton. Tujue mmemsaidia namna gani. Na nimeona password. Ni kuambirie? Nimuambie password. Ati alivija. Saa hii, hii familia. Na sasa juu hii pesa ni mingi. Si unaweza fanya nini kwa maisha? Juu hii pesa ni mingi. Tumechanganyikiwa. Hata ya, ujaipata pesa mingi? Ndiyo, lakini si hivi karibuni. Sio ikiwa pamoja? Mepata pata lakini. Ama ununue pikipiki? Tashukuru, pia niko sawa. Ununue pikipiki, uondokee mizigo, unabeba na pikipiki yako. Asante. Ndio. Kwa sababu already kwa mpesa yake mmemwekea 137,000. Hiyo ni pesa mingi sana, 137. Na ako na cash hapa kwa mkono, mimi nakuombea Mungu. Ukienda tumia hizi pesa kwa busara. Najua kahi kanisa hata wakati ulikuwa umenigojea pale ulikuwa unataka msaada. Ni kweli. Na si umeupata. Mimi ningekuwa advice ama uweke bibi kazi wewe uendage tu kazi nyu naenda. Jumia 8 kwa siku si pesa mbaya. Hiyo unapatanga. Uweke bibi kazi. Sasa mama wewe ndio utakaa in charge ya hii pesa. Muende mujisaidie. Mungu awabariki. Kujeni niwaombe. Ebu sikia. Wewe goja msikie. Ambia hawa watu vile unasema. Mimi kazi ndio sijafanikiwa kupata. Nilikuwa na biashara zangu but nilispend kwa watu. Saizi nikarudi chini. But nimesomea business administration diploma. So kama uko na kibarua, uko na shughuli naweza fanyika, nitashukuru sana pia. Huyu amesomea business administration. Na nebe bagidhura idhoko. Ena diploma ya business administration. Kama uko na kazi na unatuona online uko na kazi, unaweza mpatia kazi, hii pesa aweke bibi kwa biashara. Bas. Huyo amesema umpatie makaratasi yako by January uingie kazi. Uhuo neguo gai eka. Wale hawainui imani yao, mambo itafanyika hapa mukiona kwa macho. Umemuona penye amekaa huyo mzee? Umpatie makaratasi yako.
Muko sawa? Kujeni na familia yako, simameni hapa niwaombe, simama hapa. Duke siana siana idato gai ya gotiganeri. Simama tu hapo. Na niye hubeba watoto wawili. Simama hapo. Wacheni tuwaelekeze mikono tuwaombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama hii familia. Asante kwa kuwaleta kanisa hili, kwa sababu ulijua msaada wao uko hapa. Umewabariki na watoto, na kama ishara ukawapa watatu kwamba unawapenda. Hata huyu wao mkubwa, Mungu mbariki. Kuanzia leo tunaongea maisha kubadilika katika hii familia. Sisi kama kanisa tumewabariki na kuwakubali. In Jesus name we pray. Kujeni kuonyesha. Kujeni. Kuja na watoto wako. Kuja hapa. Wewe si ndio baba ya nyumba? Uza mafuta hapa upake bibi yako na watoto wako. Pake watoto wako mafuta. He is the priest of the house. Wacha ajibarikia kizazi chake. Magu tako hiyo ha? Amen. Endeni mketi chini. Vero, utaangalia haka. Utamuangalia huyu. Huyu utamuangalia. Nime notice ana hata furaha. Something is wrong. Kiangalia hata macho. Utawasaidia. Mungu awabariki. Wapigieni makofi.